kupigania hii nchi. Shida za vijana kukosa ajira na kubaguliwa na serikali ndio inafanya vijana wanatoka kwa manyumba na hasira kwenda kwa barabara. Na hii shida yote tuko nayo sasa hivi imeletwa na wabunge wetu wale wako pande ile ya UDA. Je, wanaleta hizi mashida? Manake wao walisema watu wako wengi kwa bunge, mswada ikitoa kule wanapigwa mnanda. Wanapitisha zile sheria ambazo zinatukatamiza sisi kama vijana wa Kenya. So mimi nasema hivi. Hii maneno Kashagu anaekelewa na watu wake na wabunge wake ati wanafadhili Gen Z. Kashagu wako na pesa gani hiyo? Na wabunge wake akina Gakuya wako na pesa gani? Wanaweza fadhili vijana hao maelfu mia tano na kuweza kuwafadhili watu kwa barabara? Ni pesa gani hiyo? Kwa hivyo hii yote hii ni story na ni kipindi, na tunasema kama Kashagu atakuwa impeached, hata William Samoei Ruto afuate hiyo mkondo pia. Hiyo ndio katiba inasema. Sisi tunasema hivi. Sisi kama vijana hatutaki kuhusishwa kwa masuala ya hii serikali, hii mambo ya kuwekewa fitina na lawama zenye hakuna. Wale vijana waliuliwa wakati wa maandamano ni wengi sana, na vijana hawakuwa hata na hawakuwa na silaha yoyote. Hakuna kijana alibeba bunduki. Bunduki inabebangwa na askari peke yake, ndio anakubali na sheria kubeba bunduki kwa hii taifa la Kenya. Na shida wa vijana walisemekana wakati walitoka kwenda kwa barabara kupigania haki zetu, tulikuwa tunaitwa sijui terrorist, tunaitwa sijui mburukenge, tukaambiwa tunaenda kugeuza serikali. Kuna serikali inageuzwa na watu wenye hawana silaha? Jamani, vijana hawana silaha yoyote ya kwenda kupindua serikali. Ile kitu vijana walikuwa wataka ni kuweza kutokeza kwa wingi kama bakteria na kuzungumzia mashida zao zenye zinawakumba kama vijana. Ukosefu wa ajira, ukosefu wa huduma za serikali, mabarabara bayabaya. Na sasa hiyo kutoka kuongea pale kwa barabara, vijana wetu wakaangamizwa maraki ya hiyo. Kitu ile nasema William Samoei Ruto atokezee kwa umma na kwa hii nchi la taifa la Kenya. Aombe vijana wetu msamaha kwa ile mauaji ilitokea wakati wa Gen Z kuandamana. Hiyo ni kitu baya sana. Serikali inafaa kutetea wananchi wake na kuwalinda. Bunduki sisi tunanunua na taasisi zetu na ushuru wetu. Na tulijanunua bunduki kwenda kuua wa Kenya. Bunduki inanunuliwa kuweza kuprotect Kenyans. Sawa. What I'm saying? Babu Owino mheshimiwa wetu. Babu Owino, wewe ndio ule kijana sahihi tunategemea sahihi kwa wakati huu. Sema hilo kweli, mimi nasema kweli kwa roho yangu. Katika wale viongozi kuna wabunge wote, hata wakiwa combined, sijui 200 as what. Babu Owino ndiye kiongozi ambaye sahihi anaweza tegemewa na hii nchi la Kenya. Ule kijana anajituma vizuri sana kikazi. Babu Owino legacy yake si ya kutafutwa, ni kitu unajionea na macho. Na tunaomba wabunge wote Kenya muige mfano wa Babu Owino. Ule kijana ambaye ana maneno. Babu Owino nilimuona wakati juzi watu wa taksi wa Uber wakiandamania kuweza kunyanyaswa na watu wa Bolt na Uber. Kulikuwa na Babu Owino pale hapa ile NTSA. Akuja kusema na Wakenya. Kwa hivyo Babu Owino mahali huko, ujue wewe ndio tunategemea kama kiongozi wetu wa kijana. Kwa hivyo mimi nasema